Wapi? Katika hotuba ya Rais Samia Suluhu, jambo lililojitokeza ni umilisi wake wa Kiswahili. Hata hivyo mwenyewe alisema kuwa anapenda Kiswahili cha waheshimiwa wa Kenya kwa sababu kina vioja. Hebu tumsikize alivyopambana na Wakenya. Ndugu zangu wa bunge, sisi ni wafuatiliaji wakubwa wa mikutano ya bunge la Kenya. Mimi binafsi wanapenda kusikiliza bunge la Kenya. Tunafanya hivyo kwa kuwa yanayojadiliwa humu nasi yanatuhusu. Niseme tu kuwa bunge la seneti la Kenya na bunge la taifa la Kenya linatusisimua kwa mengi. Tunafurahia upana wa demokrasia yake, uzito wa mijadala yake na hamasa ya wabunge wake. Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge. Na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize bunge la Kenya. Naenjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza mheshimiwa spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili. Lakini inafurahisha kwamba mlishatunga kanuni za bunge kwa Kiswahili na mkamwalika mheshimiwa Job Ndugai kuja kuzindua kanuni zile 31 Oktoba 2019. Hii inatia moyo kwamba tuko pamoja na kweli mnataka kutumia Kiswahili, lakini hatua kwa hatua. Shaka hatua kwa hatua. Changamoto kwenu waheshimiwa.